It's your boy Vivery Boy, Vanis Cagari Souza, we taking over another day, another reaction. You know what? Come on, Vanis Kaka. Got a video reaction, all the way. You know what I say? All the way from 254 Kenya, Kama, Kenya. All the way from Kanairo, 047 Nairo Bay. What's pop, you know what I'm saying? It's all about Karikateri number 4 fan. Number 4 umundani. Kiongozi, amirigeshi mkuu mwenye ni Calligraph Jones. Papa Jones, respect the OG. Rwanda Magele fan, kimuita Omolo pia. Fresh kabisa, kuna noma. Iko na machizi kibu. Baga na katapira na machizi mobo ambao tutawaona kwenye Calligraph. Na kumbuka nishafanya moja, nishafanya mbili, namba tatu sikufanya, nikasema eba namba tatu ndefu hakuna mzee. Nikashindwa kufanya review na kuja kuona namba 4. Hey! Ndio ndefu kuliko namba tatu. So today tufanye review kwa namba 4 tuangalie kuna unyamu gani kwa Calligraph. You know kwa napenda Calligraph zote kwa sababu zime introduce marapa kibao ambao mimi nilikuwa siwafahamu na watu wengine walikuwa wafahamu. By the way, 254 Kenya kwenye muziki wa hip hop kwa East Africa mzee. Wako poa sana sana sana. Kuna marapa kibao mzee wenye unyamwezi wao tu mzee. Subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kwenye la makingele. Acha tufanye reaction kwa sababu jimbo bonge la dude. Kwa hiyo nataka time kinoma, kutulia kabisa pasipo kupause sana kwa sababu muda nao time is money, you know what I'm saying? Jibane ujichane. So subscribe, follow Instagram, TikTok, Snapchat, the Vanis Kaka. Ni DM number Vivery Boy Vanis Kaka. So the boss popping Calligraph number 4 fan. Kuna Caterpillar, kuna Shekina, Karen, kuna Murasta, kuna Chicho, kuna Ben C. Flani. Unyamwez mwingi, where it go? Where go now, man? Bro Inc. Umo. Detective Flani V. Detective Board. It's missing. Nimekubali mzee, nimekubali kwa sababu bodi ndio imeshatulia sasa hapo, imetulia hapo. Na tumwangalie kiongozi wa bodi hiyo. Reason for this gathering is because of some intel that I received. My sources have revealed to me the word that's on the streets. Is everybody here? Y'all can take a seat. And I'm so everybody here? You can take a seat. I like it. Everybody here, y'all can take a seat. Woo. And I believe that now we can proceed. Now there's a heist that is about to happen. Mm-hmm. And ain't no way that we gonna let it. Mm-hmm. We need the whole team and probably them paramedics. Woo. We're looking for a black van. We don't know where it's headed. That's why we need a black van. Enye ndo taratibu inaongoza mzee. I like it. Ni kama movie mzee. So Calligraph tu number 4 ni movie. Kwa sababu Calligraph zingine zilikuwa indo kwa sana. Au sio bwana? Ila hii final mzee, naona kuna action fan. Probably them paramedics. We're looking for a black van. We don't know where it's headed. That's why we need to work fast, cause you really gotta get it. The whole plan is orchestrated by 6 guys. Apparently it's hard to spot them cause they're disguised. And since they're trying to get rich by breaking the law, let's just get katika mapolisi mzee. Yani kuna polisi hadi mwenye rasta mzee. Au ni nyimbo tu. 254, tell me what's popping mzee. Ninaruhusiwa hiyo. And since they're trying to get rich by breaking the law, let's just get one of them and convince them to switch sides. A bargain plea is all it takes, and it shouldn't be hard on we own this state. I'm the chief, I'm on this case. How they gonna try to fight police? This gonna be great. I'm in the game, they'll never find like me to really. And it's nani udada mzee, nataka nimjue. So now nataka niwajue kwa sababu ni swajui huko ndani. I got no master, pull the trigger, just a shot, I kill it. Oh yeah, I'm heartless cause I know nothing about feelings. Yeah, nakwambia I'm a heartless fan because man, akali Calligraph na watu waliaga wapi hao wakali? Mimi naona watu wote naweka ni wakali fan. Pull the trigger, just a shot, I kill it. Oh yeah, I'm heartless cause I know nothing about feelings. Oh yeah, I'm heartless cause I know nothing about the feeling, you know what? Pull the trigger, just a shot, I kill it. Oh yeah, I'm heartless cause I know nothing about feeling. I fucking don't care if I'm messing. God,
Shekina. Shekina Karen, why they acting like they don't know what they're fucking with? When in the real sense, man, I'm the nigga like Schwazin. It through to the duck in it, ski mask about to put the work in it. Put in a sundandenga, 30 bullets, I'm a mucking with. Makarani wana jichacha na mambita juwa mekafunga, man. Loha tu Shekina mutu tunenda kuchukua hizo mabunda, ya. Shekina mutu tunenda kuchukua hizo mabunda, man. You know, hakuna kucheka. Hakuna kucheka, I like you. Jichacha na mambita juwa mekafunga, man. Loha tu Shekina mutu tunenda kuchukua hizo mabunda, ya. Tuko rada ya mambanga kabla wajafika si tushakafunga ha. Tukiwinda sa tunacheki kwa runinga vile tumeunguza wa. Yani akwambia tukiwinda tunacheki kwa runinga vile tumeunguza, man. I like you. Mambanga kabla wajafika si tushakafunga ha. Tukiwinda sa tunacheki kwa runinga vile tumeunguza wa. Remember boy kinyesha kisogo sai kata feli na nendo the logo. Ngoso na swani kileta ni zogo nasikizwa na ile Tanganyika kidogo. Kongo noti nataka kwa walenje. Hii ni kitu nono semikaliche. Kani wera utabonga na manager like wangi smoothie na kuanga na challenges. Huku ni si tunaleta gashida tumetanguliza you follow the. Amempenda wewe tu Shekina, man. Nimependa sauti yake, man. The way iko aggressive, bab kubwa wanapokezana na Caterpillar, man. Ni tank twist flani kinyama hizo kabisa, man. Kani wewe utabonga na manager like wangi smoothie na kuanga na challenges. Huku ni si tunaleta gashida tumetanguliza you follow the leader. Mondo ni faster hatupotezi muda sisi ni wanyama tunalalanga mbuga. Kwenu ni faster tupotezi muda sisi ni wanyama tunalalaga mbuga. Wow. Anything in a ruka mbele yangu si bahatishi ni na malizia. AK-47 Mac 11 kuja kuchochwa bro nimekari pia uzi. Uzo shengia mzee. Wow, man, look at Jaliti ya kani rap ni mina shaking na current umemari here. With the best biller DJ Khalid ya leo ni kwa dandia tushapa. Kumbe with the best biller DJ Khalid here. Wow, I like it. Jaliti ya kani rap ni mina shaking na current umemari here. With the best biller DJ. But you know what, that tamali ni stopiche ni seme maneno ambao wanatamka na mimi jaribu kuyaelewa flani. Ila leo jimbo ni defu kwa hiyo inkistop utatumia time nyingi sana, but I like you, man. The way man, I like you. Kuja kuchocho bro nimekari pia usijaliti ya kani rap ni mina shaking na current umemari here. With the best biller DJ Khalid ya leo ni kwa dandia tushapanga idea. Tukishapanga bro nilipandilia. I had them asking who's this chick and where is she coming from. I'm the one you've been waiting eagerly to get in the ring. I'm not in a hurry but you know it's never early though. I'm not in a hurry but you know it's never early. I like it, man. I like it. One you've been waiting eagerly to get in the ring. I'm not in a hurry but you know it's never early though. Hanga imeva me and my people so niko hapa ko spin. Ninatembea kwa hewa sikanyagi chini mepoteza gravity. Anakwambia ninatembea kwa hewa sikanyagi chini mepoteza gravity. I like it, man. I like it. Imeva me and my people so niko hapa ko spin. Ninatembea kwa hewa sikanyagi chini mepoteza gravity. Napepea all over muni cheki munataka nuliza how to be. Ligi mebadilika na cheza na mabazenga wananyonyesha garils. Nasi ni kama naringa na bambika nikiona hima tunda ya bidii. Na si kama nalinga na bambika nikiona matunda ya bidii. I like it, man. Anacheza na mabazenga wananyonyesha garis. Ni kama naringa na bambika nikiona hii matunda ya bidii. Kakuna popo kwa scene, gunshot target alikufa clean. Woo! One shot man I be feeling like Will Hanko kwa zili bidi watu pige mag shot. Mbap tuna rap kibera dirunda tuna trap. Weni bitch tukupate dunga umedunga mavunja. Weni kapta tupata inda tuko lap you. Woo! Can see it in that on the map. Ati katona taka kolabo za bambu. Awe, subiri kwanza. Bete, hey, relax kwanza. Kweli number 4 mzee. Hey man, watu they got no time to waste. Machizo wana flow tu wana habari mzee. Huyu bado ni Shekina, right? Mkali. Mkali, man. Nimependa the way anapokezana na Katapila. So what's popping, man? Fucked up, pigwa slap. You know what? Sitting that on the map. Ati katona taka kolabo za bure. Fuck that, pigwa slap. Woo! Inakuwa mada kesi tukiwasili. Wanataka sound city na watu wana sound silly. Oh, really? Wanataka sound city na watu wana sound silly. You know boy, I like it, man. Kwa mada kesi tukiwasili. Wanataka sound city na watu wana sound silly. Oh, really? Nasikia ni juzi chuli shinda mili. That's cause I pull up with the Draco, leave rappers all in the feelings. Woo! All you cats is acting up. Kikosi kimefika echo hapo. Kali grafi mwenyewe na yonzie kikosi maalum hata kwa ni military police flani hivi. Kako sawa misko sawa hiyo story wachia mviri. You bunch of iPhone. Kako sawa misko sawa kwa sababu mviri the storyteller ana nyimbo yake inaitwa niko sawa. Nadhani ameshikisha BN flani kinyamo zikaanza kani kusawa misko sawa hiyo story mwachie. I like it. Mviri the storyteller.
kuna ujanja kapiga humo, yani umetajwa storyteller, yani rapid it and for really kauko sawa misko sawa hiyo story wachia mviri you bunch of iPhones ndo mwezi weka siri ulishinda mili mbona ukai kata jiri nye mbanja iPhone ndo mnashindwa kuweka siri. Wow, I like it. iPhones ndo mwezi weka kauko sawa misko sawa hiyo story wachia mviri you bunch of iPhones ndo mwezi weka siri ulishinda mili mbona ukai kata jiri. Lipata pake Bronica invested no. Ah, kumbe ulishinda mili au sio bwana? Alafu mbona ah ile mili ile milioni sio ya kwenye nini ile ya Odi challenge flani ile. Anakuambia ulishinda mili bro, yani bro ukai kata jili flani au sio bwana? Inawezekana ile mili ya kwenye ile challenge aliyoanzisha ile ya Odi kitu kama hicho Odi something man. Mbona ukai kata jili? Lipata pake Bronica invested no resting zingine nika save why you questioning back in the streets watu bongi na masanse all I can say headquarters tuta pull up na masenke pupu. Okay, back in the streets watu bongi na masanse au sio bwana? Streets watu bongi na masanse all I can say headquarters tuta pull up na masenke pupu. Okay, all I can say headquarters tuta pull na manani the streets watu bongi na masanse all I can say headquarters tuta bonga tuta pull up na masenke. Bwana weka comment chini niambie nini senke man. I heard something like this. Ila nimesahau ni hilo jina manake ni senke. Back in the streets watu bongi na masanse all I can say headquarters tuta pull up na masenke pupu. Amevurisha mapia yanataka kanjwe si hapa ni zogo unabishana na ma big thing kama mama tawapona di mabunde unabishana na manini si hapa ni zogo unabishana na ma big thing kama mama tawapona di mabunde tachisha tukifika utajua nani yako na sente mkona subiri kwanza subiri kwanza mambanga tawapona di mabunde tachisha tukifika utajua nani yako na sente mkona sente kupia chachi. Subiri kwa subiri. Yeye anataka kanjwe. Si hapa ni zogo unabishana na ma big thing. Tuma mambanga tawapona di mabunde. Eh, tuma manganga au sio manga mamanga. Ni zogo unabishana na ma big thing. Tuma mambanga tawapona. Eh, mambanga au sio wanasikia kasa hiyo neno atamkaga yule nani yule. Ah, yule mkurugenzi wa jiji anaitwa yani yule. Ah, he, Triomio mambanga au sio bwana eh. Kakanjwe si hapa ni zogo unabishana na ma big thing tuma mambanga tawapona di mabunde wako na mabunde tukifika utajua nani yako na sentence kona sentence but all I can gather from this is vengeance. Ooh. Surrender now cause in a few we about to make an entrance now. Surrender now I like it but all I can gather from this is vengeance. Surrender now cause in a few we about to make an entrance now. There's only two ways this thing is gonna roll and call me Spielberg cause I'm just trying to wanna bro. Okay. Kuna vitu viwili fine, kuna option mbili. Tupe option mwanetu. Ehe. Tupe option. Two ways this thing is gonna roll. And call me Spielberg cause I'm just trying to wanna bro. Kuna option ya kamiti, unaweza kutoka na parole. The other option. Okay, kuna unaweza kuna option ya kutoka na kwa parole flani hivi. Alafu kuna option nyingine inakuaje? Generic sassy and we know how that goes. Option ya kamiti, unaweza kutoka na parole. The other option is sassy and we know how that goes. But the other option ni risasi fulani mzee kuna the deck you know boy wewe sergeant ilo hapo limetulia na bali omolo you know boy rego man. Clearly I see you decided to choose death you and ready to negotiate now please who's next. Rasta wandonyo na mkadogo dhomi wa mada kwa soko you wapigia show fem simini mc mini teacher huku hivi atuogopi kucha bali tu murasta fulani man. I'm happy man kumuona na kumjua babu kubwa. It's a movie man. I like it man. Unajua nini nini money heist number 5 was number 5 right 5 sita hilo isha hii au sio wewe man wame fucked up ile TV show man yani Kalkateli imekuwa better than money heist you know boy check Murasta alipotokea eti who is the next afu mtu yuko juu unasema unasemaje. I like it man. Please who's next Murasta wa ndonyo na nkadogo dhomi wa mada kwa soko you know boy viwapigia show fems mini mc mini teacher huku hivi atuogopi kuchachisha kuchoma picha choma visa choma cv choma sifa sono please eh huku sisi yani atuogopi fine yani wewe unasemaje kuchoma picha kuchachisha you know boy kuogopi kuchachisha kuchoma picha choma picha choma visa choma cv choma sifa sono please mbona chuki mbona sira mbona vita nasikia chicho pia
hapo hapo mumeshika mtoka sita ngoja sister amogopi makara mkona kika ngoja sister amogopi makara bwana mkona uhakika ujue oya kweli mzee hapo mumeshika mtoka sita ngoja sister amogopi makara mkona hakika in fact makara ndo dani wondo ututishi so bunduki wana beba haziwezi tu kwa isa samahani aitwa chicho software you know bwa kwanza nimependa sauti yake afiko aggressive vibaya sana ni mtu anaosha ni haelewi kapagao kwenye hiyo heist yani haelewi kikatiza mbele na kuua na kutolea mbali oya oya chicho show what you got is this ndo dani wondo ututishi zo bunduki wana beba haziwezi tu kwa isa samahani tafadhali hunilishi kwa sahani mindo ratili na wapima nyuma na mbogi ya fida sana sana mkiwa ga beast mode na siwezi distort mafala bado wana kiss gods bado wana tiptoe tipi tip do ikipiga reggae show hizi ndo tunazisakanga uku home baka kwa show hii Kenya tu sahi tunajitanga danger zone tunapendaga sherehe jugava inanga form uku Kenya tu sahi tunajitanga danger zone flani hivi tunapendaga sherehe kwa sababu ile government flani ainaga form aieleweki flani hivi aina mchongo wote ikipiga reggae show hizi ndo tunazisakanga uku home baka kwa show hii Kenya tu sahi tunajitanga danger zone tunapendaga sherehe jugava inanga form usani pime kwama kwa magunza onaga form ndo juu ya wakta kiche kivile walimada gengeto gengeto kisumua biro girende wrong danger zone mepela mbuzo ya gengeto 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 kisumua biro girende wrong danger zone gimanya nyaka kikora zone ane zone ombito achamu kyo renge koti ya une dot hata juu ajui cause I'm the god adwa nyoba tikwari atu negwe kathirikari oya wehe luga gani yo kijaluo Kikuyu flani au ni kiruga gani man? I don't know man. Dia une dot hata jua jui cause I'm the god. Adonyoba tikwari atunegwe kadrikari ndogo tweka tomarege mana shoka. Like na mchaponga na ndenga nchaikoka ya mdomo si ya chocha kwani ndenga na ndenga na ndenga nishaikoka. Mana shoka na mchaponga na ndenga na mishamalizo juu nishaongea na ndenga nishaikoki flani you know boy. Kadrikari ndogo tweka tomarege mana shoka. Na mchaponga Nandenga nchaikoka ya mdomo si ya chocha Kwani hii change buda inanzaga Nimina wewe sio vita kaya kuku na mwewe Tukisha sort difference etu agiza upewe Owe mina wewe soka kuku na mwewe Tukisha sort difference etu agiza upewe you know boy Sio vita kaya kuku na mwewe Tukisha sort difference etu agiza upewe Love to lewe tukichana tukilalo ya lele Nimechoka na hichu kibana tusonge mbele I like by the way mepende sana the way Buchara, chicho. Wow. Nakuja kwa chicho, mariachi. Seke mtu alifanya nini? Seke mtu sindo kese nini siyo wale wanaodili na maswala ya loyalties, I don't know man. Afu kidogo hapa timi ikafanya nini? Hebu tuende kidogo. Nimechoka na hicho kibana tusonge mbele. Tu himsiki mebeba mabata kuna karata inasakata sekel mtu alileta matata. Ilibaki kidogo niomo kina timi na bado washenzo alikata. So usinipe msomo ni dani umesoma na kumbe ni shule uliacha. Usinipe somo kujidai umesoma kumbe na shule uliacha flani you know what? Dogo niomo kina timi na bado washenzo alikata. So usinipe somo ni dani umesoma na kumbe ni shule uliacha. Usinipe somo ni dhani umesoma akume na kume shule kama uliacha flani hivyo kidogo ni umo kina timi na bado washenzo alikata so defense ni ndani umesoma na kumbe ni shule uliata nonsense ibendi wayo mangenya ngoma racha ngoma timi uhero gabanduka jija miriambo ingitum kitimi samoko uhero gabondo ji ibedi ngewa kwongo ni kitwaro bedo wa life surrender faster this is the whole police it's a OG man anachana kiswahili flani I don't know takwa anachana kijaluo flani kitakuwa kijaluo man haiko comfortable mzee na viva ni boy naona kama kuna hakuna kitu kime happen I mean utadhani ama kachana lugha moja kumbe kilo flani maybe I don't know man itakuwa kijaluo kwa sababu si Rwanda magere au sio uhero gabondo ji ibedi ngewa kwongo ni kitwaro bedo wa life surrender faster this is the whole police mkona chese kutoka ingori only come to comply na wezi banja vako hapa we don't take no lies Elisha Elina Ben C don't even try offend me nasikia nyinyi ma MC mkitaka kuboka kitambo majina ni Laina sana wengine washachimba kule wakina chicho wakina shekina au sio wameshachimba afu kuna Elisha Elai mzee na kuna Ben C hao ndo wako arrested flani kinyamwe kwa hiyo ndo
kwenye mahojiano right now, man. It's a movie, man. I'm telling you. Don't even try to offend me. Nasikia nyinyi ma MC mkitaka kubonda dance. Toka kitambo majina ni line saina chana katak zin kwa grind na kwanga hard, so hapa ni crime scene. Mark shot flat in me. Kika tai chi kantai ni kame back wa lime tani ti. Washani DJ na benzin tani wananita the true ninja ama prichana. Wanawita nani? Kwa lime tani ti. Washani DJ na benzin tani wananita the true ninja ama prichana. The true ninja. I like it. Back wa lime tani ti. Washani DJ na benzin tani wananita the true ninja ama prichana. Sikia nimenaswa juni kama nina kichaku. Iti ama prichana. Sikia nimenaswa. Man, I like it. Tani wananita the true ninja ama prichana. Sikia nimenaswa juni kama nina kichaku. Kikuchani na tisha daily nazidi kuchatisha. Hata licha ya konyo bado tu nazidi vimba kichwa. Sezi kantaka sika mfuko pia iko chakas. Nilikuwa na saka kakrobatik flani ya kosakas. Wakaleta frakas kuni dhulumu kaga vimaka. Hati na trespass plus na kas kama raskas. Na zangu rastas zimefanya nkashiki kan. Mesiki kan kipiga dili katili alkadhalika na what the fuck man. Ebana kwenye Calcutta number 4 kila mtu ebana kila mtu mkali man. Kila mtu mkali man. Rastas zimefanya nkashiki kan. Mesiki kan kipiga dili katili alkadhalika na keep it clean kadobi. Hawamini njili nimeshika. Wamesiki kwa kisema mrasta lazima bangi ya meshika. Juja dasta uju master meku confused na gangster. Weni pasta siji kwa nini unafanywa kadasta. True factor in fact. Pasta siju kwa nini unafanywa kadasta. I like it. Ameku confused na gangster. Weni pasta siju kwa nini unafanywa kadasta. True factor in fact. Sami ni friendly kuliko Kasper. Hata maji siwezi kata. Mi uvumilia kama kakta. Mi ameni nasa kanitandaza ati nilikuwa napiga anasa. Pingine sasa nitoka kitu lakini sina ata shilingi ni tafa. Usidelika kitu utapata lakini usidhubutu kuwapa. Itadhibitisha tu umeblanda so kitu tutafanya ni kuwapasha. I like this shit man. Business we speak. Kudisturb risky. Kudiscuss jua blisters kwa hii class tricky. Wametuka kali ya kiti na dai ya inyiti kwa discharge ni normal tunaweza date ya kamiti. Amen. Wey man. Oh my god. Wey. Na kaka telo. My brother, hey. Don't come in charge the streets and in fact siski easy excuse muna toa zina disturb this be the last chance to say to shut dispatch 50 tactical soldier samta keep up chill still bado na kesi juu venye madrapa na kill wanan consider kama Messi venye na droga na skills na compose until ni pop smoke quadrille ni kwa madre venye na droga na skills na compose kesi juu venye madrapa na kill wanan consider kama Messi venye na consider kama wanan consider kama mess au sio bwana ana skills na vologa post until ni pop smoke quadrille okay. Niko madre at this noop and a line still still na pensi mimi na keep it real like bible it, scripture na prayer ndo zina shift my thrill na still I'm ill na high beat ni pop my pill I am a melipa bill na si speak of will man. So what's popping man, they got a sentence or what? Man. Kati, wae, Calligraph pokea hela mwanangu mchongo uishe basi wachie washikaji. Uishe pamoja na Ben C. Viva ni boy Van Sacred Souls, man. Muda umekwenda, man. Amen. Bado nimependa sana mzee marapa kibao 254, man. I like him. Marapa kibao 254, man. E bwana, tabii nipitie marapa kwenye channel zao zote nifanye reaction zao itakuwa poa. Nimependa ule aggressive wao fulani. I don't know kwenye nyimbo, kwenye channel zao, kwenye majimbo yao kwa aggressive, I don't know. Namjua katapila mkali sana kwenye look mwana kwambia wana nitapokili mbimba. I like it, man. Look ni good. Ah, babu kubwa sana. But unyamwezi mwingi. Shout out kwa Calligraph mzee. I don't know why ana take time ana sikilizia nadhani mwaka mzima hadi kutuletea Calcutta kama hivi. Man, tunahitaji nyingi kama hizo, tunahitaji rapa wengi kwa jua. Kwa hiyo utakuwa unyamwezi mwingi sana. Nitaviva ni boy Van Sacred Souls. Make sure to subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwenye namba kingere. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat za Van Sacred. Ni DM niambie Viva ni boy Van Sacred Souls the boss pop. You know why I'm out, man.